بسم الله الرحمن الرحيم. Kwa jina la Mwenyezi Mungu, mwingi wa rehma, mwenye kurehemu. Qul ya ayyuhal kafirun. Sema, enyi makafiri. La a'budu ma ta'budun. Siabudu mnachokiabudu. Wala antum abiduna ma a'bud. Wala nyinyi hamuabudu ninayemuabudu. Wala ana abidun ma abadtum. Wala sitaabudu mnachoabudu. Wala antum abidun ma a'bud. Wala nyinyi hamuabudu ninayemuabudu. Lakum dinukum waliya din. Nyinyi mna dini yenu, nami na dini yangu.